Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Anaitwa Zenath Anyango. Yeye ni mjukuu hapa nyumbani. Yeye ndio mchumba wake. Brian anafuata. Sasa yeye ndio mtenzi wa yeye ndio mke mwenza wa Belinda mkubwa. Mama jina naitwa Douglas Wasonga. Kwa mnyingine unaitwa Douglas Wasonga? Mimi mtoto wa Jacob na Latifa. And what Jacob? Mimi ni brother Anderson na Natasha. And what Anderson kwa Natasha? Na mimi ni mjukuu wa Pastor Kari. To enya kwa Pastor Kari. Na mpatia Brian pole. Ako yone Brian Musmakende. Nini aliadunia? Mano kaka pinchalo. Kaza tu roju, hizo ndo kutufanyika. Kita chui motegu, numana kaka giku mwako temore. Asante. Niruhu kama. Sasema. Naitwa Anita Goja. Uli ugena ya Anita? Mili mtuto wa Dorothy. Enya ti Dorothy? Na Tom. Yeah. Mili granddaughter wa... Enya kwa redani? Nachukua Brian kabla mangu. Kao Brian kaka? Na mchungu wenye ya nasikia ndo pia wenye minasikia. To, leitu mu winjo no eman bide winjo. Na mpigia pole. Tagoyo ne Mose Makende. Asante. Iruka mani. Amoso. Nimuasalimia. Amoso ukendo. Nimuasalimia tena. Anya kwa rumade. Enya kwa mama. Nyinga Anderson uchingjui. En Anderson uchingjui. Anya kwa ruma Pastor Karen Oerainya. Yeye ni mkuu ambaye Pastor Karen anampenda zaidi. To hapo ni Brian Mosainya. Bali nampigia Brian pole wa kipekee. Kwa accident motimoreni. Kwa hii ajali ambayo imetendeka. Tago ni Mosainya. Bali nampigia pole wa kipekee. Asante. Nero kamanga. Habari zenu? Kwa majina ni Latifa. Kwa mnyingi lo gani Latifa? Uchim. Mimi ni jana wa Madi. Eno nyati ma Madi. Mimi ni bibi ya kijana mkubwa wa Iboma. Eno chiwi maduong elalaka. Aonge mangeni na nalo wacho. Mwambie tu Brian kiko pamoja. Anyalo mana nyiso Brian ewan kamora chia. Ayo mtokea maisha. Mano mose temore na waduto serumo. Sisi sote tunapita hapo. Wan waduto wakalo kanya. Tutajipatumoyo kwa haya. Wamiyo rema na chunyu kumo mose temore no. Nasema asanteni kwa kutusaidia. Kendo awa chone eruruka mano kumo biro mwanda mikonyo. Waruwa kuwa hinya. Amoso ukendo nobaki Yesu Ruth. Mwasalamia tena kwamba Bwana sifiwe. Amen. Wangeni moingo ka? Tuko wengi kuliko hii kiasi. Wengine haparo nigidich kocha. Wengine nafikiria kwamba wanashugulika kule nyuma. Magi mtie mondyo uot mama Karen. Hawa kunao mabibi wa vijana wa kama Pastor Karen. Togini kwae. Na wajuku wake. Kaka wachung ni ankende nyati mama Karen. Jinsi walivyo simama ye pekee ndio mtoto wa mama Karen. Jomoko odich. Wengine wanashugulika kule. Ungeni